Haya vipi shoga yangu? Maana nimekuja hea tena shoga yako. Kama unavyonijua, ukinipigia simu tu mimi si ulazi, lazima nije. Nipo chooni naoga, nasikia kisimu kinaita, natoka naangalia Shamsa. Haya, kulikoni? Maana nimetumia gharama eti kufika mpaka hapa. 10,000 shoga yangu imenitoka. Kumbe. Pole shoga yangu. Asante. Haya, unalipi? Ila nilichokuitia mimi hapa shoga yangu. Kwanza na kifua? Kifua nacho, mimi ni mwanamke. Kifua nacho. Kolomelo nalo shoga, lakini tu halionekani. Ndo kasoro yenyewe, lakini kolomelo lipo. Shoga yangu mume wako. Haya, mume wangu mie tena. Kafanya nini? Mume wako anatoka na Asha. Nini? Hivi Shamsa, unachonizungumza ni cha kweli? Umesikia wapi? Nimesikia wapi? Umeona wapi Shamsa? Umeona wapi? Mbona Shamsa unapenda kunitia kitumbo joto dada wewe? Yaani hupoi Shamsa. Leo tena kwa mume wangu. Yaani shogangu mwenyewe sikutegemea. Sikutegemea kabisa, na ndio maana nikasema ile neno sitakata kulala nalo kwa sababu litaniumiza kolomelo. Mimi najijua friji langu bovu. Kwa pesa ishakufa muda tu. Nikasema ninale nalo ile swala, siwezi kulala nalo. Mumeo alikuja hapa siku akanichema mimi akaniambia mimi nakufundisha malaya. Kumbe yeye ndo malaya namba 1. Hapana kwa kweli. Ona kwanza mpaka macho ya kusuta. Yaani mpaka macho yanakusuta. Shamsa umezidi. Shamsa unanionea wivu na kujua. Umeniona sasa hivi nimepata ndoa mashallah alhamdulillah, na nawili mume wangu ajua kunilisha, ajua kunizisha. Umeanza tena. Maana kitambo nilivyokuwa na kale kabwana hivyo umekaa ndamo umekatia maneno, saa hizi tena umerudi kwenye ndoa yangu. Shamsa sikiliza nikwambie. Shamsa mume wangu nampenda, tena nampenda haswa kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo masuala ya kuniambia kuwa mume wangu mimi amerudiana na Asha, Shamsa, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Utakaponipigia simu kuja hapa kwako, naomba uwe na pointi za kuzungumza, lakini sio kumzungumzia mume wangu. Tena ukome, sijui unanielewa? Maana nakujua kitambo haswa. Shamsa we mbea, Shamsa unawivu, hupendi mafanikio yangu kwanza. Ona ulivyochunda. Hujioni? Shoga yangu mimi mwenyewe nina ndoa imejaa mahaba mazito mpaka yanamwagika. Sijui unanielewa? Alafu kilichoniuma zaidi, mume wako kuja kuongea maneno pale mabaya mbele ya mume wangu. Yaani hicho kimeniuma sana. Yaani kimeniuma, nikasema ile neno sitaki kulala nalo. Sasa kama auamini utajua mwenyewe shoga, mimi ndio nishakwambia. Ila ipo siku nitakushika mkono wako na miguu yako nitakuonyesha. Kukikucha tu tayari umbea, ukasikilize za nani uje uongee. Leo hii umenirudia tena. Shamsa sikia nikwambie. Mimi sitaki kabisa masuala kuniambia mume wangu anatembea na Asha, mara sijui nini wala nini. Mimi sitaki kuelewa. Mume ni mchungu, alafu pia ni mtamu Shamsa. Sijui unanielewa? Alafu pia mume wangu mie yule unavomuona, mume wangu mie ananipenda na mimi nampenda. Yaani mimi na mume wangu penzi paja, sijui upo. Na mume wangu hakuwahi kufikiria hata siku hii moja na wala 2 wala 3 kuja kumuona mwanamke mwingine yoyote yule, na hata wajipitishe hapo. Mume wangu hata habari hiyo ana. Mume wangu kanipenda mie mtoto wa Kitanga. Kwanza wanionaje? Kanipenda mie mtoto wa Kitanga, kavurugwa na mie. Kwa hiyo ukija kuniambia sio mume wako anatakarudiana na Asha, mume wako sijui malaya, mume wako sijui nini, wewe iwe mwanzo na mwisho kuniharibia ndoa yangu. Sijui unanielewa? Tunapendana na mume wangu, tena ukome. Na urafiki tutauvunja. Pumbavu mmoja. Umekaa kutoumbea Shamsa, umechunda kwa umbea. Mume wangu anipenda babu sawa? Yaani siku anakushikisha mikono na miguu uende ukamwona mumeo atakapokusaliti wewe, utoamini. Mtoto wa Kitanga bongo. Mimi mtoto wa Kipogoro dada. Tena usinyoshe kidole. Umenielewa vizuri? Usinyoshe kidole. Iwe mwanzo na mwisho. Mnafiki mkubwa wewe. Upende mafanikio ya wenzio. Kuto umekaa hapo unasugua matako. Sawa dada, siku unakuja kufa vibaya wewe. Muamini tu mume wako huyo. Mshenzi mkubwa. Mimi ndo nishakupa tayari, utajua mwenyewe kama kumeza au kuyatema.